mbiamore. Aba machoge mbiamore. Incheno mwano ino enyaroka ya nyagosire na ribogechi omotereki. Momanye tena intuna banta abamo. Asante mheshimiwa rais kwa kunipatia hii nafasi ya nominated senator. For the first time in history, Wamachoge Borabu imepata nafasi kama hiyo. Na ulitupanga ninatambua vijana hawa ambao walikuwa wanatubeba kwa wheelbarrow. Asante sana. Mheshimiwa rais, kitu cha pili, that is the only constituency with a woman MCA. Tunafanya kazi na mjumbe wetu hapa Barongo, amezungumza hapa. So ninawaomba, mumesikia kwamba Mheshimiwa rais anakuja Wamachoge Borabu, na mtajitokeza kwa wingi ili tufanye kazi hii ya kupanga vijana na akina mama. Mwisho, Mheshimiwa rais, kuna soko ilifunguliwa, ilikuwa gazetted Mogonga. Hiyo soko imekuwa budgeted 50 million. Tunatarajia kwamba ukija huko, soko hilo litafunguliwa, akina mama waweze kufanya biashara. Ndiyo, kwa sababu tusiolewe pale nje ya Kisii, sisi tutengeneza idadi zetu hapa. Aba ntobami ndonya saa aba seseni. Wacha nimuite mama wetu wa kaunti, anaitwa Donya.